kaburini, ndio tunarudi pale alipotuambia shekhe letu, mwanachuoni wetu Sheikh Othman Maalim, ya kwamba pale utakapofika kaburini ni kweli mali yako yatakufuata, watu wako watakufuata, baba yuko hapo, kakako yupo hapo, mara watu wako wanarudi, mali yako yanarudi, wayabqa amaluhu, amali yako inabakia. Ile swala ambayo kwamba duniani ulikuwa wewe huitaki, huipendi, lakini ndiyo itakayobakia hapo kaburini. Ole wako ndugu yangu Muislamu kama ilikuwa hutekelezi ibada swala. Kwa sababu tuelewe ya kwamba wengi katika sisi tunaona maiti kishafukiwa basi inkatwa amaluhu, shakatika amali zake, basi niye na amali zake. Wengine wanadhania la kwamba mtu kashakufa, ashaingizwa kwenye kaburi, ashaoza, basi mpaka siku ya kiyama. Lakini tuelewe kuna hayatu dunia na kuna hayatu albarzakhia, kuna uhai wa dunia na kuna uhai wa barzakh. Watu wanapoondoka, roho yako unarudishiwa kabla watu hawajafika majumbani mwao, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema maiti anapokuwa amefukiwa roho yake inarudishwa kabla ya watu kufika majumbani, kwa sababu husikia sauti ya viatu za watu kuondoka. Maiti anasikia sauti ya viatu wakati nyinyi mshamaliza kumfukia, mwaondoka, mwaenda zenu, anasikia sauti ya viatu. Na ndio pale anapojiliwa na Munkar na Nakir, kuulizwa marabuka wa manabiyuka wa madinuka, kwa sababu roho yake anarudishiwa na anaulizwa, anatakiwa ajibu. Kwa hivyo tuelewe kaburini kuna uhai wa barzakh ndani ya kaburi, na tuelewe ya kwamba yule ambaye kwamba hatekelezi